Leo ndio kivumbi cha Wasafi Festival ndani ya Ruangwa kinakwenda kuvumbishwa kulikweli, ambapo tayari Wasafi rasmi kabisa wameweza kuposti ile list ya wasanii wote ambao wanatarajiwa kuhudhuria katika kivumbi hiki cha Wasafi Festival mwaka huu 2024. Sasa kuna list ya wasanii wengi katika show hii ambayo inafanyika leo, na hapo kuna majina kadhaa ambayo yameapia, na kwenye majina hayo hapa na kunukulia mtazamaji: kuna Mbosso, kuna Zuchu, kuna Devoice, kuna Lavalava, kuna Baba Levo, kuna Barobaro, kuna Wozu, kuna Jinako, kuna Lord Eyes, kuna Barnaba Classic, kuna Mr. Blue, kuna Chege Chigunda, kuna Shilole, Shishi Baby, kuna Mzee wa Bwax, pamoja na Simba la Masimba Dangote, mkurugenzi ambaye ni Diamond Platinumz mwenyewe, atakuwepo ndani ya kiwanja cha Madini leo hii Jumamosi ya Septemba 14 mwaka 2024. Sasa hii ni listi ya kuogopesha sana, kwa sababu humu ndani bwana kuna hip hop, kuna bongo flavor, kuna mapiano, lakini kuna zuku, kuna rumba, kuna miziki mingi ambayo inakutanisha wasanii mbalimbali, bila kusahau mziki wa singeli ambao utaunganisha Devoice, Barobaro pamoja na Mzee wa Bwax. Hawa wote wamekuwa ni wasanii ambao wanaimba mziki wa singeli. Sasa watu watarajia show kubwa sana, na watu wamekuwa kijiuliza founder atakuwepo au hata kuwepo kwenye show hii. Majibu ni kwamba ni kusubiria muda utakaofika wa show ili kuweza kujua. Inawezekana ikawa surprise kwa yeye kupanda au asipande kabisa kama mwaka jana, lakini yote hiyo wanaofahamu ni wenyewe Wasafi kupitia kwenye kazi zao ambazo wamekuwa wakizifanya mara kwa mara kwa kufanya surprise kubwa. Sasa mtazamaji wa ZTV, mimi ni kuombe tu usiache kuwacheki Sponsored Arts Tanzania, ambao wao wanakupa fursa kabisa ya kuweza kufanya matangazo nao, lakini vile vile wao wanakusaidia kwenye upande wa kutengeneza akaunti yako ikiwa na shida ya kufanya matangazo, yani ikiwa disabled. Lakini usiache kusubscribe channel yetu, kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare.